Thank you.
Thank you.
Kita perlu tangkar ampuhi, mulai ni pun dah kembali. Lepas tu, nak cepat anda kau ringan, bisa ringkai. Na, dah tamu tu kanan tu, bukara kita bukanya bukanya yang buat macam, bukanya merah. Lepas tu, kalau mama pakai tu, kita buang kita buang. Tu, atau ambil dia. Na, okay. Okay. Kalau dia pihak bicara, no, ini kaji promosi ni nara. Nah, kami sebala bala, baku dia nampoi nampoi buat dia maramaja. Naita Mrs. Mary Mwenda, kapalari, India, rakisha. Nah, mama kare. Nah, watoto wa Mwenda, belum la karibia, raka raka. Join wa mam mpigwa na yeye alafu mama Mwenda mase please kwa sababu ni bali ngoro ndepa u mase na mama Mwenda na ana
Okay. Now I call Mutembei and Christine. Christine and Mutembei. Then Mutembei children, but they joined the group there. Okay. And then I say children, Kiremi, Makena, and Michael. Karakisheni. Hiyo ndio ya mwisho. Hizo zingine tutapiga baada ya function. Mbele kidogo. Okay. Namrudishia Reverend. Shughuli utuendeshe. Okay, asante. Asante kwa sababu ya kufanya haraka. Taanza hii ibada ya leo. Kwa maana hatutakuwa na mambo mengi. Serikali leo imesema hata kuiba hatutaiba. So nataka tu tuadamane tu pamoja na hizo sheria ambazo tumepatiwa. Kwa hivyo tutaanza kwa kusoma vifungu kadhaa alafu tuendelee. Ni Bwana aliyepeana Martin Mwenga na ni Bwana amemchukua. Jina lake litukuzwe. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Roho zao wenye haki zimo mikononi mwake Mungu, wala nguvu za kuzimu hazitawaguza, wamo katika amani. Na tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, Baba wetu wa mbinguni, wewe unayetupenda sisi kwa upendo usio na kikomo, ugeuzaye kivuli cha mauti kuwa nuru ya asubuhi, utusaidie Bwana, ngoja wewe tulio na mioyo iliyotulia na yenye unyenyekevu. Wakati huu wa huzuni zetu, sema nasi mambo ya uzima wa milele, ili kwa uvumilivu na kufarijiwa na maandiko matakatifu tuwe na tumaini, na kutolewa katika giza la maumivu hayo ya kifo, ili tuingie katika nuru na amani ya utukufu wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mtapatia evangelist. Na tutaenda kama tunachanganya bimi Kiswahili, Kiingereza, Kimeru, Kikuyu, hiyo yote hadi tamati, ili atusomee maneno ya ufufuo. Na hiyo basi itakuwa kwa lugha yetu ya hapa ya Kimeru. Asante. Utenka ya Kristo ya yukite akaluma kipara patuite akatwa ni mwomba ni wambele wanto kale pa mami undo ya kukupe ajira na ajira ya mtu uliyoka kwa kwa kukupe ajira na ajira ya mtu mikwezo watauli antu bonde bakuja kanu tu kwa andam no tau bonde bakayo moyo dena ya Kristo na ndende pwela atire atakana na alila wawa nyama na dalike nitromba kwa tawaiwa unene kwa Mulungu. Ninge kila tini angaraga, leo mba kule awa ukuwa kwa kila kese ya angaraga. Lepo ila ase, gekele kele kia, doce kawama ama tuinde, ete te kukaraga lulowa. Tuinde la kato tuya la kominchia, na kominchio lia. Lugoji mwamo zilo, kwa lingwa. Na tonto lugoji lukala lingwa, na kato makari okuwa, ule mate kawala luka, na ase te kukaraga lulowa. Nila doce te lukoji lalwa wande kia ase, gekuwele kene na ase ni mwombani. Nani leko leko kumba na watu, ewe leko. Epeko wabu wabaleko ebuweya nereli na yaweya nerwano kelele neka kama kene Mulungu ala utaja la kumbara na ndena ya bisi sojide kwa mwala juwele tu nojo kole ata na nari wabawa endo pako siya ndeni kukayabaiba nitele ya nima vena mbuna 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 mbuna. Barang pendek itu mono, rakan itu buat cerita na bunta yang buke, makin terjun de, buk buk ini dah agak buke sa, orang ni lawu, lepas itu orang ni dia tali dia ada buke sa, dia buat orang ada ni sa, ni siapa lagi, ende, doy bunta yang buat cerita na ngawaran, amen. Amen. Terima kasih. Kukaribisha atea liki wa kanisa hili ya kukaribisha hapa na tusalimia. Mwengen papa. Wanae sara tukune, kwa sara tukue. Kwa mwana kina, kwa mwana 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 k
nikaribishe kila mmoja wenu. Nianze na mchungaji wetu ambaye ni moderator wa Kagangwa Parish. Karibu sana mchungaji. Nimeandamana na Radio Rest. Karibu sana kwa karibu sana na evangelist. Karibishe wale wa kanisa ambao wako hapa. Kunao hapa na kuna mwingine hapo na Eonda Alex Nyaga, karibu sana. Karibu ndugu yote. Karibishe familia ya Kaliuki. Wengi wanaishi barani na mahaba. Kuna wageni wameandamana nao kutoka mbali. Watoto karibuni nyinyi nyote. Napoleni sana kwa safari ya msafara wa mbeleko. Karibisha wageni wa huku kwetu kwa hivi wametoka upande wa Karia na hawa wajito wa Kumbo na pingineko. Nyinyi wote mmekaribishwa na usikie mko fahari Mungu amempangia mwelea kwa vile sisi wote tuko kwa mkono ya Mungu. Niseme maombi yetu ni Mungu awe nasi kutoka dakika hii hadi tamati ya ibada hii. Kwa hivyo mchungaji wetu ambaye anatuongoza kwa ibada hii, karibu sana na kila mtu ajie amekaribishwa. Asante. Sasa nataka kukaribisha yule ambaye atatusomea eulogy, na kama kuna wale ambao watatusomea tributes, naomba pia wakaribie ili kwanza tuwaone. Eulogy, nani anatusomea? Thank you. Kuna wale ambao wanasoma tributes ama utasoma yote? Thank you, karibu sana. The first one is the Lord to you, and it says, don't think of him and turn away. It is journey that has begun. Life holds so many facets. This earth is only one. Just think of him as rescuing from the sorrows and the tears. In a place of warmth and a comfort, where there are no days in yet. Think of how we must be wishing that we could do more today. How nothing but our sadness can immediately pass away. And think of him as living in the hearts of the world he touched. For nothing to allow is ever lost. And he was loved so much. His second poem is from Mwenda to you. He says, weep not for me, though I have gone into that gentle night. Grieve if you will, but not for long. Upon my soul, I am at peace. My soul at rest. There is no need for tears, for with your love I was so blessed. For all those many years, there is no pain. I suffer not, the fear is now all gone. Put none of those things out of your thoughts, in your memory I live on. Remember not my fight for breath, remember not the struggle. Please do not dwell upon my death, but celebrate my life. Marty Mwenda was the lady was born on the ship. Of December in the year 1980, here in Ngodi, Nairobi. He was the firstborn son of one very sad Christian Gutenberg and Mass Mungole. He was a brother to myself. My name is Kiki Kiremi.
husband, Michael, and his wife, Samuel, Wajira. He began his early education at Rorama Primary School in Kaya, just down the road from here, before moving to Egoji Boys Boarding in Meru and until completion of his primary education. He then attended the Kaleri Boys Boarding School, where he completed his KCSE. After completing his high school education, he went on the Kenya School of Mass Communication School in Nairobi, where he undertook a diploma in Integrated Management Information Systems, or as we called it then, IMIS. Thereafter, he was employed by INSCO Kenya Limited at what was then and still is now Chicken Inn at the corner of Moy Avenue and Mangina Street. And through that employment, all of you who might have known me then, about what I am today. My size to the chips that were for that chicken, and the chicken that was sold there that we ate. Whenever we were in town, my sister and I. He worked there in the year of 2008. He then set up the business later in Ayabasha, where he and Guy Mary bought and sold general and household goods. Aside from this, they also practice commercial farming. Mwenga met the love of his life, Mary, in the year 2007, and their friendship blossomed, and were blessed with children, Rodney Moreni and Sandra Mwenga. Rodney was born in 2009 and Nana was born in 2012. Mwenga took on his role as the head of the family and worked to meet his family. He was present as a father and a husband. Mwenga lived a healthy life and until the fateful day of 7th of July 2020, which will be forever ingrained in my mind as Saba Saba, when he met his death at the hand of criminals. He succumbed to his injuries and left us to be the Lord. He survived by his wife and his children. Martin was jovial. He was kind-hearted and he was humble. He will be dearly missed. Mwenga, in God's hands, blessed, and in our hands, we will live forever until we meet again. I will now read a tribute to those who knew Mwenga the best, and I will start from his children, on behalf of his children. He said, "Dad, we used to call you Papa. For all those who knew you, you are one of the most friendly and amicable persons on earth. Loving your peace and most of all, that of others too. You gave us a son. You taught us to be courageous, to love one another, and to love unconditionally. It is still unbelievable to us that we wouldn't be able to call you, call our Papa again, and get a response. We know that you are resting peacefully, dancing with angels, watching over us. Your fond memories will linger on and remain within, and your name shall remain forever, passed on from this generation to another. Rest well with angels, Dad. We love you, Dad. Your loving children, Lorraine and Sandra."
read the tribute from his beloved. To my beloved husband, you are the most loving and peaceful person to ever be. Such a loving and dedicated soul. It pains so much that you didn't deserve to go through what you did. It's also difficult to accept that I've lost my best friend. I don't even know how it will be without you. But the assurance that you're in a better place keeps me moving. I was never ready for this. I always envisioned a life with you together, till we grow older. I wish you would have let me say goodbye to you, but it's okay. I accept it's all God's doing, and so be it. Thank you for the time you spent with us, for your loving kindness, and for all you are. You've truly left an imprint in our heart. I promise to never forget. Your memory will forever live on. Here in my heart, you are always loved. You are in a better place now. Goodbye, my beloved. In my heart, you live on. Your loving wife, Mary. I'll read the next tribute on behalf of my sister. She says, it broke my heart to lose you, but you did not go alone. A part of me went with you. The day God took you home. If tears could build a stairway and a heartache make a lane, I'd walk my way to heaven and bring you back again. In life, I love you dearly. In death, I love you still. In my heart, you hold a place no one will ever fail. I take comfort in the belief that you're in a better place. When I close my eyes, I see you held securely in the arms of our sweet Lord Jesus, who says, it is well, my friend. Do not be troubled. Do not be afraid. Rest in peace, my brother. It is well. I also read the tribute on behalf of my younger brother, Nene, who says, Mato, my loving brother, I have adored you since the day I was born. And for me, the day you left us was the saddest day of my life. I'll always have fond memories of you. Thanks for all the love and care you showed me every day of my life. Every day for the rest of my life, I will think about you, Mato. Rest in peace, brother, your loving girl. And now I will read tributes from his parents. I'll begin with his mother, Marcy, who says, in loving memory of my son, of all the special gifts in life, however great or small, to have you as my son was the greatest gift of all. A special time, a special face, a special son I can't replace. With an aching heart, I whisper low, I miss you, my son, and love you, but God loved you. Your loving mom, Master. And from his father, who is also my father, he says, you never said you were leaving. You never said goodbye. You have gone too soon, Mwenda, and only God knows why. Now your spirit has been set free to be with God for eternity, enfolded in love as you saw on high. But for a while, we must say goodbye. So rest in peace. Free from all pain, till we meet again. Fondly remembered in the enemies, your loving dad. And from my mother, she says, to my dear son Mwenda, words alone cannot begin to describe the sorrow that your sudden departure has brought me, your siblings KK, Kesh, and Nesh, and your dad. You were there, very loving and protective. Sorry, you are their very loving and protective big brother, whom we all adore. You are so humble, kind, generous, polite, and respectful, especially to me, right from the time you joined us in Nairobi. You know how much we all love you and cared for you, and we promise to continue to take care of Rodney and Sandra. I will miss you, son, but I believe heaven needed you more
now, till we meet again. And from our neighbor, who we grew up with, in the next compound, she says, Mato, as we dearly refer to him, I have fond memories of you sprinkled throughout my childhood. You are always trying to be a big bad boy, but your cheeky, infectious smile, plus the fact that you couldn't keep a serious face for more than 5 minutes, betrayed the truth about you. But you are a friendly, sweet, and gentle soul that couldn't hurt a fly. Whenever I would see you walking by, I would stare at you, startled, my childhood eyes round like saucers, terrified of what you're going to do, only to end up bursting in fits of giggles when I noticed a twinkle in your eye, and your cheeky smile peeked through after your usual playful, bullying tactics. It all flew by so quickly. You grew up and went away. Years went by, and when a decade went by, I barely saw you. All I had to remember you by were my memories of you and your unforgettable smile. It pained my heart to hear that you were gone so suddenly. I pray that wherever you are found peace and you have found healing, and that you are surrounded by love. May your heart rest in peace, your loving childhood neighbor, Genya, who is here with us today. And finally, for myself, I wish you sweet sleep, my brother dear. Although there's so much that you left there, I hate that you had to endure such pain. On my mind, your sudden eyes have left a stain. I want to know what crossed your mind, the spoken words you left behind, undone things we'll never do, the sharing thoughts you never knew. Sleep on, my brother. Sleep tight. To know what crossed your mind, and spoken words you left behind, and done things you'll never do, no sharing thoughts you never knew. Sleep on, my brother, sleep tight. For now with you, the sky is night, but after night will come daybreak. Therefore, I will wait, hoping to see you awake, my loving bro, KK. Thank you so much, KK. Friends, you've taken us through that. Na tunashukuru Mungu, endelea kuwatuliza na kuwapatia nguvu hata nyakati hizi. Nataka kupatia Bwana Chief nafasi maneno mawili matatu ya kutuongoza, kutujulisha, kutuelimisha. Karibu sana ndugu yetu. Kwa
sababu tukikumbusha tu tukitoka hapa sasa tukienda pale na ninaelewa mate ni rafiki yangu wa zamani sijaingine hata kuwa hata hiyo yote imeja hata kuwa tafadhali wale wataenda pale ukihesabu watu wa familia wakifika watu kumi na tano nyinyi tukae hapa kama wanahitaji wasababu wengine wataenda alafu tumalize wanaleta tena tukiwe na pasta. Okay, asante sana bwana chief Mshani. Do you have any pastors around? Maybe a bishop, a reverend, a prophet, a pastor. Do you have any pastor around? Maybe even from Nairobi. Father. Aya, asante sana. Basi, tutaendelea. And now we will hear our Bible reading for today. Coming from the book of Revelation, chapter 20, verse 11 to 15. The Jediel will take us through. Wanasifiwe. Kwa majina naitwa Jediel Michael Isaya. Sasa ni mfuasi wa Mesaya yangu. Tutasoma. I'll read in Hebrews. Revelation 20, verse 11 to 15. The final judgment. Then I saw a great white throne and the one who sat on it. The earth and heaven fled from his presence and was seen no more. And I saw the dead, great and the small alike, standing before the throne. Books were opened, and then the other book was opened, the book of the living. The dead were judged according to what they had done, as recorded in the books. Then the sea gave up its dead. The dead and the world of the dead also gave up the dead in hell. And all were judged according to what they had done. Then the heart and the world of the dead were thrown into the lake of fire. This lake of fire is the second death. Those who did not have their name written in the book of the living were thrown into the lake of fire. That is the word of the Lord. Thank you, God. Tuweze kusikia neno, tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, uishie milele. Wewe usiyeshindwa, wewe ambaye umejawa na uwezo, ufalme wote ni wako, mamlaka yote ni yako, ushindi wote ni wako. Aja mbele zako adhuhuri hii ya leo, tukiliinua na kulisifu jina lako. Kwa maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ndiye unatuliza bahari zote za maisha yetu, wewe ndiye unatuliza dhoruba na vibunga katika maisha yetu. Na hata sasa Mungu tunajua kwamba uko pamoja nasi. Tukushukuru kwa sababu ya kuifanya hii siku, hata ikiwa ni siku ambayo imejawa na huzuni na majonzi. Na tunakushukuru kwa maana tunajua ya kwamba wewe ni mfariji mwema. Tunapojiunga na hii familia ya Mwenda na hata kulisikia neno lako, tunaomba ya kwamba ukaweze kunena na kila mmoja wetu katika ule muda mfupi ambao tutashiriki katika hili neno. Nami unitumie kama chombo chako kisafi na cha kulitukuza jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Amboro Ng'ang'a. Na Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi na Mkombozi wa maisha yangu. Nampenda na namfurahia kwa sababu ya kuniokoa
na kunipatia tumaini ndani yake, na ni tumaini la uzima wa milele. Ninalo tumaini ya kwamba hata maisha yangu ya ulimwengu huu yatakapofikia kikomo, niko na mahali kwingine ambako Mungu muumba mbingu na nchi atakuwa ameniandalia ili nikaweza kupumzika naye milele na milele. Naja nikitaka kuleta pia rabirabi zangu kwa hii familia ya Martin, na kuambia poleni sana kwa sababu ya mambo ambayo yaliwakumba na yakakumba Martin, ambayo ameguza familia yake, mke wake na watoto, na pia wazazi na wale ambao wamezaliwa na yeye, na pia majirani na marafiki, kama jinsi ambavyo tunaona kutoka bali na karibu. Mungu ndiye tu huwa anajua sababu za mambo mengine kufanyika, na mara nyingi huwa anasema ya kwamba hakuna mtu ambaye huwa ana apply ya kwamba jambo kama hili linawezafanyika katika maisha yake ama lifanyike katika maisha ya jamii yake. Lakini siku moja tunajua kwamba yote yatawekwa wazi, kwa maana hata wale ambao walitenda kile kitendo, the criminals as it is recorded in the tribute or in the eulogy, ya kwamba hata hiyo siku watafika na wataonekana na hatakuwa na nafasi ya kujificha tena. Na kwa hivyo kile ambacho naweza waombea ni muwe na subra, muwe watulivu katika mioyo yenu, na tuendelee kukabidhi hii jamii katika mikononi mwa Bwana, ili akaweze kutembea na wao katika hali zote na katika harakati zote. Mimi ni mchungaji katika parokia hii kama jinsi ya Bwana vya Jenpa alisema, na nashukuru Mungu kwa sababu tukiwa katika parokia hii katika upana na urefu wake, hiyo hatutajali sana, kwa maana tukiwa katika mikono ya Bwana tu salama. Neno hili ambalo tumesomewa na kifungu hiki ambacho tumesomewa cha Ufunuo wa Yohana ni cha kutukumbusha ya kwamba kuna siku moja ambayo inawadia. Na niseme ya kwamba Yohana alipokuwa anapata huu ufunuo katika kile kisiwa cha Patmos, hata yeye alikuwa amepitia changamoto zake katika maisha, kwa maana alikuwa ameshikwa na huyu mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nero, na alikuwa amejaribiwa kuuawa, na yeye alikuwa anarushwa katika tanki kidogo ya mafuta, na alikuwa chemshwa na yale mafuta. Pekee nimesikia kwamba mwili wako you owe it to Brother Mwenda na pale chicken inn. Na kama basi kazi ya Mwenda pale chicken inn ilisha 2008, na saa hii tuko 2020 na bado uko na huo mwili, basi naona ile hasara ama faida ulipeleka kwa chicken inn, kwa sababu hao kuku na chips lazima wao walikuwa wengi. So maybe what we need to do, tutaita ESCC tukufanyia uchunguzi kidogo, tuone kama ilikuwa faida ama ni hasara, na basi tujue kama kuna corruption ilikuwa imeingia pale wakati Mwenda alikuwa. Lakini nzuri na bora ni kwamba matatizo ambayo huyu Yohana mwenye kuandika hiki kitabu cha Ufunuo, ya kwamba alikuwa amejaribu kuchemshwa katika ile pipa la mafuta, kama jinsi ambavyo wale kuku kengine alikuwa anakula pale huwa anachemshwa, na Yohana akakataa kufa, hakufa. Na wakati alikosa kufa, basi mfalme na ule ukuu na ule ukuu ulikuwa wakati ule ukampeleka katika kisiwa hiki cha Patmos ili aende akafie huko, aende apatane na kifo chake huko. Na kile kisiwa vile huwa tunasoma ni ya kwamba it was a rather brutal island, because kuna wengine ambao walikuwa wamepelekwa huko ambao walikuwa majangili sugu. Na kwa hivyo katika kile kisiwa kulikuwa na lile jambo huwa tunasema ni survival for the fittest. Na Yohana akajipata pale in that island that he was supposed to survive, kama angeweza kukubana na zile hali zilikuwa pale.
na pia kulikuwa na wanyama wa mwitu ambao walikuwa nasugua nyoka na wengine wengi. But Johanna ama huyo Hana hakukubana na kifo chake tu hivyo. Kwa maana katika ile hali yake ya kufinywa na kupinyiliwa na kugojewa afe, Mungu naye alikuwa na mpango mwingine ambao ulikuwa tofauti. Hapo sio kuua na kuangamiza na kumaliza, lakini yeye alikuwa anataka hata ufunue uje kwa ambao tunasoma siku hii leo, na wakutukumbusha kwamba baada ya mauti kunalo tumaini kwa wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu, kwa maana hao hawafi na hata wakifa huwa tunasema wamelala. Na siku ya kiyama ikifika, hata Biblia imetuambia kwamba wote ambao watakuwa wameaga ama watakuwa wamekufa watafufuka. Na wale ambao watakuwa wamemezwa na bahari na mauti na kifo pia watafufuka ama watafufuliwa. Na ni vizuri ndugu na dada yangu, tujue ya kwamba kuna nguvu ambazo ni zaidi ya watu wa ulimwengu huu. Kuna nguvu ambazo ni zaidi ya hekima ya watu wa ulimwengu huu. Kwa maana wa ulimwengu huu wanaweza tumaliza na watoe uhai, lakini maana na maisha ya baadaye na ufalme wa milele na milele uko katika mikono ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Siwaambie mwenzako ya kwamba kuna ufalme uko katika mikono ya Mungu. You can do it better. Kuna ufalme huu katika mikono ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Na wakati ufunuo huu ulipatwana kupitia kwa Yohana, anasema ya kwamba basi akaona Yesu ama mwana kondoo wa Mungu ameketi katika kiti cha ufalme. Na wakati alikalia kile kiti cha ufalme, ukuu wake na nguvu zake zilikuwa nyingi mno, hivi kwamba mbingu na ardhi ilikuwa inamtoroka. Kule juu mbinguni kulikuwa kunamtoroka, na maumbile yote ambayo tunayaona humu ulimwenguni yalikuwa yanamtoroka, kwa maana ukuu na unene wake ulikuwa zaidi ya jinsi ambavyo inaweza fikiriwa. Na basi akiwa ameketi katika kile kiti, na nitaenda kwa haraka kidogo, basi wale ambao walikuwa wamekufa watafufuliwa. Na ikakuwa ni siku ya judgment. Na ikasemekana ya kwamba vitabu vikaletwa. Vitabu ambavyo vilikuwa vimenakiri matendo ambayo hao watu wa ulimwengu, wale ambao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi, wakaanza kuhesabiwa kila mtu kulingana na matendo yake, yale alitenda akiwa hapa ulimwenguni. Na wote watahukumiwa kulingana na matendo yao. Lakini kuna kitabu kimoja ambacho kinatajwa pale. Na hiki kitabu ndicho kile ambacho kilipatiana hukumu ya mwisho. Kwa maana kuna wale ambao walikuwa wametenda matendo mazuri, na basi walikuwa wanagojea uzima wa milele na milele. Lakini kuna wengine pia walikuwa wamefanya matendo mengine, na pia kunayo recompense ama zawadi ilikuwa inawasubiri. Lakini la muhimu na nzuri ni kwamba kuna hiki kitabu kimoja ambacho wale ambao walihukumiwa, kama majina yao hayakupatikana katika hiki kitabu, basi wakarushwa katika moto wa milele na milele. Na Biblia inasema ya kwamba hiki ndicho kifo cha pili. Bwana asifiwe sana. Whatever Martin has gone through is only a beginning. Na I remember somewhere, either in the eulogy or in the tribute, in one of the poems, ikisema ya kwamba life has just begun. Yes, life has just begun, and it is life to eternity. Bwana asifiwe sana. Na unapopiga picha, mimi huwa sitokelezeaji sana kwa picha, so utakao ukiangalia kama nimetokelezea. Life has just begun because there is also another life that is coming.
after the judgment day, that final day, there is another judgment or there is another life that will come, either to celebrate and to live forever in the kingdom of God, rejoicing and happy forever and ever, or you are taken to eternity in hell, where there will be weeping and gnashing of teeth. Biblia inasema ya kwamba wale ambao matendo yao yalipatikana yakiwa sawa, hao ndio walikuwa kuurithi ufalme wa mbinguni. If you go to Revelation chapter 21 and verse 8, I just want to share there are 6 points ambazo zinakukumbusha ni vizuri hata wewe matendo yako yanakiriwe yakiwa mazuri. Ndivyo vitabu vitakapofunguliwa, matendo yako yatakuwa yameambatana na yale ambayo yatakuwa yamenakiriwa, na zaidi ya yote pia jina lako liwe katika kitabu cha uzima wa milele. Number one, the actions or the deeds that are required out of your life when you are alive and living today is that you have the courage to do right, as opposed to cowardly of being fearful. Courage to do right. Courage to defend that which is right. Courage to defend those who are weak and less fortunate. Courage to say yes to that which is true and say no to that which is false. Bwana asifiwe sana. Jamii yetu tunahitaji, na nchi yetu tunahitaji watu ambao wako na ujasiri wa kutosha. Wako na ujasiri wa kutosha. Unajua hizi vitu zimekuja juzi na zote zinakuja na standard moja. Sasa wenye kutengeneza wajua kwamba kuna wengine wako na masikio kidogo, wengine wako na mapua kidogo. So kwangu mimi yangu ni kidogo. Haishi moja tu ugumu mavaa hii, sababu ingekuwa imekutoshea vizuri. Masikio yako ni kubwa, pia ni kubwa, pua ni kubwa. So tutakuwa tunasaidiana tu. Na huyo unaniombea hata mimi siku moja nikae kama wewe, lakini ni kule kuku wa haraji. Courage to do the right. Bwana asifiwe sana. Can you be counted today as one of those people who have courage to do the right thing, who have courage to speak the right thing, who have courage to stand for the right thing? If you have courage to do the right thing, then remember those deeds will one day be read and your judgment will be lighter, because you will be one of those who will inherit the kingdom. Number two, tunaambiwa ya kwamba wale ambao mienendo na tabia zao ziko sawa, those who are morally and ethically right. Kwa sababu sasa nimesikia hapa kuna watu wa mass communication, I hope those words zinaigiana vizuri. Mienendo na tabia. Najua sasa hapa ndio unajua kwamba una nena neno na wale ambao wamesoma. Morally and ethically right. You know, in other words, we are saying, na hapa mwata sikuigiri, kwa sababu zisemi hivyo ndivyo kulikuwa, those who are found not to be corrupt in any way. Najua labda mato walikuwa na kwambia wewe kuja tu kule moja, na mato anajua vile ambavyo yatafanya ndio igiane. You know, those who are morally and ethically right. Pekee utanisamehe tu ni leo tu. Are you one of those people who are just, that you call a spade and not a big spoon, that you are able to stand and defend that which is absolute, that which is true? And I always say that truth is absolute. It will never be relative. Truth will always be true. Na hata wakati uwe mwenye unajua kwamba umesimamia wapi, umesimamia ukweli ama ni kupako umepakwa rangi. It is good that we stand, our morals and our ethics can be counted and be recorded right in the books, so that when this judgment day comes, we will be found to be standing firm and pleasing before God. Bwana asifiwe sana.
Sitaki kuongea mambo ya kula rushwa. Hiyo sio gei, lakini nasema ya kwamba ni vizuri mienendo na tabia yetu ionekane. Sisi mwa tunasema ya kwamba ni wa Kristo. Yeah, Kristo huu inaonekana katika maisha yetu. Kama ni Ukristo jina. Wakati mwingine tunasema nchi yetu iko sawa. Na Kenya hakuna ufisadi. Lakini wale wanasema hivyo pia tunawaona na namna nyingine ya kusema wao ni wafisadi au si wafisadi. Mienendo na tabia yetu imesimama iko namna gani? Inaweza pata haki mbele za Bwana? It is good that we stand firm in all issues of morality and ethics so that God will be pleased in heaven. Number 4 or number 3, wale ambao yale matendo ambayo tunataka yaonekane yanakiriwe katika hivyo vitabu, ya kwamba ni watu wote ambao wanapenda na wanataka kuinua na kudumisha uhai katika maisha ya watu. Those people who don't matter, and I'm sorry because I'm sharing this and we can all connect to it. Watu ambao huwa wanauana. Na Biblia inasema ya kwamba hawa hawatakuwa kurithi ufalme wa mbinguni. Na pia niseme ya kwamba kuua tu sio kutoa uhai. Kama jinsi ambavyo macho ilitendeka kwake. Kuua tu sio hiyo. Lakini kuna kuua kwingine pia ambapo mtu anaua roho ya mwenzake. Na Petero akaongea na akasema ya kwamba usidanganye ya kwamba wewe unampenda Mungu na ilhali jirani yako, ndugu yako, dada yako unamchukia au mpendi. Hakuna jinsi ambavyo unaweza sema unampenda Mungu na haujai muona na macho yako na ilhali haumpendi ndugu yako, dada yako, mzazi wako ama jirani yako yule ambaye huwa unamuona na macho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amos happened that there is a very nice tribute inyambaa iliadikwa na Anaiba. Anaiba, I think Kenya. Na unajua, ivizuri kusomaka mistari kwa ya Kenya kwa macho ya dhani. Sababu Kenya, na mistari alikuwa na jaribu kuileta pale mwanzo, sijui kama nyinyi mmeishika. Ipapo hivyo, jinsi ambavyo unaangalia dhani ya macho ya mtu na unaona vile anafanya. Jinsi ambavyo unaangalia smile ya mtu na unaona hii smile inavutia. I wish Mato angekuwa hapa kwa sababu tungeconnect the story ya Mato na Kenya in their childhood and you see what kind of a movie it would have brought to us. Kwa sababu hapa kulikuwa na maneno. Ni vile tu atuambie vizuri, kulikuwa na maneno. But one of the things that we would like to say is that good neighborliness actually brought another life. Kwa sababu ilikuwa ya kutoa upendo na kutoa ujirani mwema ambao unafaa kuonekana kwa Wakristo. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri ya kwamba sisi sote ambao tunasikiza hii neno siku hii ya leo, tuanze kujiuliza ya kwamba sisi ni Wakristo. Sisi ni waumini wa madhehebu mbalimbali kule ambako huwa tunaenda. Je, na the other day kuna mali ilikuwa nasema ni vizuri uende ufanye analysis yako wewe ukiwa Mkristo na majirani. Uende ulize jirani wako, ni Mkristo gani ambao unajua katika hili eneo letu? Na akikwambia uende kwa akina John na uende kwa akina Mary, uanze kujichunguza. Kwa maana kuna hitilafu mahali. Kama wewe hauonekani ukiwa Mkristo mzuri katika jamii na unaanza kupatiwa mifano mingine huko, basi kuna jambo ambalo unafaa kujiuliza. Even from within our families, as a father, as a mother, it is good sometimes to learn how to children. Ni wa Kristo gani ambao mnanaga eneo hili letu ambao ni wazuri? Wa kwanza kukwambia wa jirani yako, wewe jiita kukutana kidogo, because there is something that is lacking. So tunaambiwa ya kwamba it is good that our actions in terms of preserving life, in terms of loving others, should be seen and should be recorded in the books. And point number 4 is that even us, we need to be seen as those who worship God and worship God alone. Katika hicho kitabu ambacho tumesoma, na ukienda vizuri sana Revelation chapter 1 and verse 8, inasema ya kwamba katika ule mji hatutaingia wachawi na waabudu sanamu. And that is why I'm saying
We must worship God alone. We must, you know, have faith in God alone. We must know that He alone is able to move our lives and to make us the way we are. It is not about the world that we have created. It is not about some powers that people believe and trust in. It is not about worshiping God alone. Na katika kuabudu Mungu, sio kwa kuimba nyimbo. Wanasema mara nyingi, unaweza tuambia now it's time to worship, but also tell you that the way you walk, the way you fellowship with other people, the way you interact with other people, what you share with other people, it will also show whether you are a man or a woman, a child who worships God or not. Tabia ya mienendo yako itafanyesha kwamba wewe muabudu Mungu uabudu Mungu ama unaabudu mambo mengine. It is good that we worship God alone. And then question number 5, it is for those people who tell the truth. Na Yesu siku moja akaambia wanafunzi wako that speak the truth, tell the truth, live in truth, because there is only truth that can set you free. There is only truth that can set you free. And even today, you may want to go alive in different ways. You may want us to see your life like that of a rainbow. Kwako wewe kumerebesha na kumerembeka. But the truth is deep within your heart. Sometimes we have to tell ourselves the plain truth. Because this plain truth will give us freedom in our heart. It will set us free in our heart. It will remove burdens from our lives when we live a true life. Najua kuna wakati mmoja telefoni tayari nilikuwa naenda natafuta hali ya kumalaya na naenda nayo nyumbani. Na nikienda nayo nyumbani ninataka watu wote waone ya kwamba hii gari ni yangu. Na remember one time nilihaya gari, the only one nilikuwa napata ilikuwa taxi na ilikuwa ni yellow line. Na remember one time nikipiga masking tape ya white, kwa hiyo line yote ya yellow ndio isionekane ya kwamba hii ni taxi, kwa sababu nataka ionekane ni yangu. Unfortunately, mahali nilienda mnajua ni mambo ya boys. Vijana wakakuja tena na karibu na gari na wakapata tape inatoka na wakaipoa yote pande moja, na wakakuja kuzunguka pande nyingine tuone kama inashika. Kupata wakaitoa yote na wazee na vile nilipata nataka watu waone nimeenda na Nissan Sunny B15 nyumbani waone kwa hiyo kijana aliyeroa katika hiyo ni ameenda na Mungu amembariki na mambo mengi. Kwa wakati kwa hiyo sika kwa hiyo anataka PSV wakarua pia. Sometimes it is good that you live and you live a true life. Sana asifiwe sana. And finally, we need to ask ourselves, do you believe in Jesus? Because the Bible tells very well ya kwamba huo mji umetayarishiwa those who believe in Lord Jesus Christ. And that is my sixth and final point. Believers in Jesus Christ. Believers in Jesus as their Lord. He lords over their lives. He lords over their businesses. He lords over their families. He lords over their affairs. And also seen as a savior of their lives. And therefore it is not just a matter of stopping and saying, Bwana Yesu asifiwe, ushuhuda unaishia hapo. Tabia, mienendo, inaonekana kwa kweli wewe ni mtu ambaye ameokoka. Unless Christ you are saying yes Lord, does he be the Lord over your life? Niseme ya kwamba, unless those whose names were found in the Lamb's Book of Life inherited the everlasting kingdom. And therefore the question that you need to ask yourself, and I need to ask myself today, is your name written in the
Lamb's Book of Life. I will not call for that moment where you need to soul search your relationship with Jesus and we see it here physically that you are somebody who has searched for our soul and you want to give your life to Jesus. But I would like you, vile tu mahali ambapo uko, jichunguze ndani ya moyo wako na ujiulize uhusiano wako wewe na Mungu uko namna gani. Mato maisha yake ya ulimwengu huu yamefika kikomo. Wewe umepata jukumu, umepata nafasi na Mungu ya kutengeneza maisha yako ndio asionekane yakiwa wanting before God when that day of judgment comes. Give your life to Jesus. Let Jesus lead and lord over your life so that eternally you will live with him. You may summarize the tributes and are full of hope. Hope to meet Martin one day. But I want to tell you, it will be better if you have hope and hope of being eternally with Jesus, even as you hope to be with Martin forever. Desire also and be after also of being with Jesus forever and ever. Because those who have given their lives in Christ, they don't decay, but they live forever. But one day. We thank you, Almighty God, for your word this afternoon. That you are reminding us to mind our deeds while we are still alive and here on earth. Help us, Lord, to keep on meditating about your word that we have heard today. And to keep on thinking about our eternity with you. So that our actions won't be found wanting. And our actions will be recorded right in the books. And further, even our names in the book of life. Help us to search our souls by the power of your Holy Spirit. That we may walk and live this life glorifying you. In Jesus' name we pray. Amen. Tawiliza kukulimidia. Mahali mko. Kama kuna wale ambao wameketi. Naona watoto wako hapa. Tusimame tu. Sisi waambie tukaribie hapa. Kwa sababu sheria ipo. Na tusimame tu mahali tupo. Ili tuweze kuomba pamoja. Kwa sababu kanisa pia tusimame. Ili tuweze kuomba hii familia. Haya basi. Nataka tu encourage you that you keep on trusting in God. Kwa maana wakati mwingine watu wanafikiria tunaweza fanya uchunguzi wetu ndio tulipise kisasi. Tafadhali pekee tusitoe digrii ya hivyo. Leave it to God. God knows how to do it better. Don't take anything in your hands. And I'm not saying so because I know that you are doing it. It's just something that has crossed my mind. Leave it to God. Leave it to God and God will know how to do better. And it's mainly about this is Martin. Vizuri tumainie Mungu. Katika kila jambo. Even this beautiful girl and this beautiful boy here. It's good that you also trust in God. We keep on praying, we keep on trusting in God, we keep on going to church. We keep on having faith in God that he will take us through. Yes, from what we have heard, this gentleman was in church here. He was hardworking. I pray that God himself will reward, keep on rewarding his family. He says in the book of Psalms 68 that he is the defender of widows. He is also a father to the fatherless. Na kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba tutakuwa na imani ndani ya Kristo. Yes, Martin may be gone, but God is there to stand as a father in this family. And he may be gone, but God is there to defend Mrs. Martin in all the circumstances. Na nataka kusema ya kwamba na niwaambie tu ya kwamba ni vizuri ungane na mtu wa ulimwengu huu kuliko kuungana na Mungu. Kwa hivyo, ni vizuri tukae na ndani ya Mungu. Na tunafikiria familia yake Martin ikae na ile amani ambayo Mungu amepatiana. Kwa sababu kujaribu kuingia kwa kuungana, kuna mzee mwenye hiyo familia ambaye ni Mungu mwenyewe.
not to contend with God. Pasti satu mode. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba wetu kwa maana wewe ni mwingi wa rehema na wewe ufariji wote ambao macho yao na roho zao na mawazo yao yameumia kwa maana kifo wewe huwa unatishinda. Na hata neno lako siku ya leo limetukumbusha ya kwamba kuna wakati hata kifo na mauti kitatapika wote ambao kimemeza. Na tunaamini ya kwamba hiyo siku itakuwa ya baraka kwa kila mmoja wetu ambaye yuko hapa. Na sasa katika hii familia ya Martin, kwa maana watakaa watoe jificha ndani yako. Mungu tunawakabidhi mikononi mwako, mikono misafi, mikono mitakatifu, mikono ambayo imejawa na nguvu na uwezo, ya kwamba ukaweza kuwafariji hata wakati huu. Na ukaweza kuwa msaada katika maisha yao kila wakati. Tunamkabidhi Mary mikononi mwako. Tunakabidhi Rodney na Sandra mikononi mwako Bwana. Ya kwamba ukawatunze na ukaendelee kuwashikilia kwa neema zako. Ya kwamba hao watakosa chochote chema kwa maana wanakutumainia. Na wote ambao wanakutumainia, Mungu wetu hauachili, unawalinda na unawatunza. Tunakabidhi hata babake na mama zake kwenda mikononi mwako. Tunakabidhi KK kwako Bwana. Tunakabidhi Sharon, Clinton na hata Rhoda, Michael na Washira mikononi mwako Mungu. Ukaendelea kuwashikilia Mungu wetu. Na usikakubali roho zao zikazame katika mawimbi ya upweke na mawimbi ya hasira, mawimbi hata ya machozi na machonzi. Lakini ewe Bwana ukaweza kuwainua kwa mkono wako wa ushujaa na wa uhodari, ili Bwana wakaweze hata kufanikiwa katika maisha na kukaa katika raha. Na pia majirani ambao wamekuja na walilelewa pamoja na Martin, na marafiki wengi ambao wametoka Nairobi na kwingine hata Naivasha, wafanyi biashara wenza ambao wako hapa Bwana, tunaomba ukaendelee kuwatuliza na kutuliza bahari za maisha yao, ukawatendee mema kwa utukufu wa jina lako. Basi tukabidhi jamii mikononi mwako Bwana. Vita vyote ambavyo wanaweza kuwa wanapitia za mawazo na za kiroho hata za kimwili, Bwana ukaweza kuwapatia ushindi kwa utukufu wa jina lako, na jina lako litatukuzwa, jina lako litaabudiwa milele. Basi tuwakabidhi kwako, ewe mfariji mwema, mtuliza wa bahari na dhoruba. Tunaomba ya kwamba mawimbi yote ambayo kwa katika maisha yao ukaweza kuwatulizia sasa na hata milele, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Thank you. Tunaweza keti. Sasa nataka kukaribisha yule ambaye ana moto France aje ili afanye hivyo. Yule ambaye ana moto France naye. Mama haikuwa kwa mpango. Naendelea tu. What you do it? You do it? Ah, thank you. Okay. Okay, asi mama hapa. Tumite shukurani. Grandma, mimi tawapatili yuwesho. Mimi mshauri mwenye mwana wa familia hii wa mwenda. Nenda barua mimi na mwana wa mwenda wa mwenda pake kurana. Kwa hiyo tumetoka mbali na wao. Mwenda ni jamaa wangu hapo. Kwa na kwa mbali ni kama ni alilete kama mtu. Kwa hiyo wa mwenye tento rejea. Nenda alilete tena mwana na tutaona na si. Tutaona sio kwa baba. Ni baba baba na ni baba. Na kile tena mwana. Na baba wa kwa ndio atendi kana ndio la. Ewe, nesado muno, mbele mato ambeni na usoreje muno nesado, nondo wa kutoa mwenda. Nyo watoe na mwenda na nwa mudukia, na tuwe na maa na mwenda anduwa aera. Kairi toke kereveren, kamantame ya kipa lakura kogizi, koro, mboro, mtani kogizi kena.
kalau untuk apa nak tanya aku dia itu kau ngeri dia kalau ni lagi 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 aku itu nama itu celebrating lagi so ya celebrating itu untuk dia grieving sama thank you very much Reverend. Nah tu kalau aku nak buat ni aku pasti kandada church member dia lagi orang tu gua ramu nunggu untuk apa butuh itu kan butuh kau ngeri dia jadi malam malam nanti aku bentuk beri antuk antuk ngeri kita tu. Kemudian dua mebang gue nak kalau tu kita, tapi saya jangan namu ini, minggu tu sampai dia tak ada mana, nunggu bawa gue ni orang dia pun ada kita, jadi apa lah yang dia tak ada, tu nak kita lah tu dia tak pun jangan mana, tu kita sampai dia tak ada punya ko, na, apa lah tu dia tak pun ada, tu orang main kau yuk dia ni, main kau nak tu kan lahir apa lah, tu, ada lagi jemuru, lagi nunggu tu tu. So, tunashukuru wale wote wametoka mbali wakuja kumsindikiza Mwenda na sote tunasema asante sana Mungu awabariki. Asante pia kwa kutukaribisha huku na kutuhakikishia usalama wetu, na nina hakika tutazingatia yale masharti ambayo tutapatia, kwa sababu hakuna mtu ajui hatari ya korona hasa leo. Leo mwangatu bila korona tulitaje wasoela kukaa mbali hata hiyo mita moja 1.5 uwe na uwekila mara tunatoka mawanjara ni utani kani mwonde hivyo wale haya watikia kuwaka lega na nika kuwa jato watu nyeku diarele nyantu kefini yake na wantane toba nge kukaa mbali mamua mabuwa nope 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 umau nye tukateja kweta kula mwono mwonto kije nwe na morimo na mwagwe wane na juu mwagwe wane na juu to come nyoro ila ju to tujitunge sana. So with those few remarks, nashukuru kila mtu ambaye yuko hapa, hata kama sikukutaja, tafadhali nisikie kwamba tuna kudhamini sana. So toke ni kila mtu mpato na nondo kwa mazumama leo utendo wa kwenda ndapo ndio. Thank you very much Reverend. Thank you. Asante sana. Sasa nitaipatia familia tena ili tuweze kuelekea pale kaburini. Wale ambao tulisaidiana kutoa pale hivyo sasa sasa tuje tusaidiane tunapotembea tukielekea pale pale kaburini. Amor, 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 Am
Thank you.
mimi dimi ufufuo na uzima, asema Bwana. Yeye aniaminie mimi, ajapo kufa, atakuwa anaishi. Kila aishie na kuniamini, hata kufa kamwe, hata milele. Sasa Kristo amefufuka katika wafu, libuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na ufufuo wa wafu ililetwa na mtu. Maana kama katika Adamu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote watahuishwa. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, asema Bwana. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai tena hata milele na milele. Kwa vile ilivyompendeza Mwenyezi Mungu kuchukua roho yake huyu ndugu yetu Martin aliyefariki, sisi tukarudisha mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi, kwa matumaini thabiti pasipo shaka ya ufufuo wa uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sisi sote tuseme amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu uliyemtoa mwanao wa pekee kuwa ufufuo na uzima, utatufufua sisi nasi pamoja naye, kwa kuomba tutoke katika mauti ya dhambi tukaingie katika uzima wa milele, ili tutakapotoka dunia hii tumuishie yeye kama ilivyo tumaini letu kwa huyu ndugu yetu, na mwishoni tupate baraka zako na kukusikia ukisema, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Utupe hayo yote twakusihi, Baba mwenye rehema, kwa Yesu Kristo mpatanishi na mwokovu wetu, ambaye ndiye Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Sisi sote tuseme Bwana yu are amata ni Baba yetu uliye ingoro. Thank you.
keyboard. Yeah, you are all good, sir.